Bwana, mwigizaji Tyler Mbaya almaarufu Bahati ama Baha, siku ya jana aliweza kuposta ama kupakia hii picha katika kurasa wake wa Instagram, na ni picha ambayo inaonyeshana tattoo ambayo amechorwa pamoja na mama mtoto wake Jujina Jenga, na ni kitu ambacho kimeibua hisia mseto miongoni mwa watu katika mitandao tofauti ya kijamii, wakiuliza kwamba is it a good idea kwamba wameamua kuchorwa tattoo ambayo inafanana, lakini pia inaashiria mtoto wao. Na labda kwa wale hawajui ni kwamba Bahati pamoja na Jujina walitangaza kuzaliwa kwa mtoto wao ambaye ni mtoto wa kike tarehe 7 Mei mwaka 2022, na wakampa jina la Azra Nyambura Kamau. Lakini pia walifichua kwamba binti yao alilazimika kuwekwa kwenye incubator kwa siku kadhaa, sababu walizaliwa kabla ya wakati kufika. Kwa hiyo katika hii picha ambayo Bahati alipost inaonyeshana tattoo za pamoja, kwanza ni Jujina ambaye amechorwa jina la kwanza Asra na footsteps, lakini pia kuna star, na kwa upande mwingine Bahati naye amechorwa jina la pili Nyambura, footsteps na pia nyota. Kwa hiyo maoni yako ni gani kuhusiana na hili? Unadhania kwamba huu ni uamuzi mzuri kuweza kuchora tattoo za pamoja? Lakini pia hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi.